Raila nilisikia ameanza tena mambo yake ya maandamano. Na si mara ya kwanza. Wakati wa Moi, maandamano. Wakati wa Kibaki, maandamano. Wakati ya Uhuru, maandamano. Lakini kenye ilinizangasha, wakati wa Uhuru, wakati walisalimia na hivi sasa kuna maandamano. Hii ya William Ruto tena akajaribu. Tukamwacha siku ya kwanza. Siku ya pili. Siku ya tatu akajaribu ikawa ngumu. Tukamwambia achague kati ya mazungumzo ama maandamano. Akasema yeye amechagua maandamano. Sasa tukamwambia tupatane. Mambo ikawa ngumu. Akienda town aingi. Akienda sijui wapi tumefunga kila mahali. Wale watu wanafanya biashara walikuwa wanaendelea. Akaona ni ngumu. Sasa akakubali mazungumzo. Mazungumzo ndio hiyo akaleta jina akaita sijui bipartisan. Wacha niwaambie wa Kenya. Tulipoteza pesa mingi kule bipartisan. Na zile pesa zilikuwa zinaingia kwa mfuko ya watu. Hakuna zile pesa tulipoteza kule Bomas kwa bipartisan to. Zingeongeza dawa hata kwa hospitali. Hata hii expressway yenye tumeongeza bei ndio at least tupate ushuru turudishe ile deni. Ile pesa tungeweka pale. Lakini ile pesa iliingia kwa mfuko za watu binafsi. Kwa nini? Juu ya Raila Odinga. Sasa tunataka inchi ambaye watu wako pamoja ama inchi ambaye watu wanaenda kwa barabara kuharibu vitu za watu. Hii serikali ni ya William Ruto, we are very committed. Huyo rais kwa kusema ukweli tuangalie mahali inchi ilikuwa. Hakuna kitu mzuri haina dosari. Na rais jana akasema yeye ako na nia mzuri, lakini iko watu wanapanga jama nyuma ya curtain. Eti muende kotini mpeleke hii kotini. Sasa wale watu wanapeleka sisi kotini kule wako na akili kweli? Kama wale wameajiriwa pale sio hata watoto wa William Ruto. Wale ni Wakenya kama sisi. Sasa ukipeleka kotini usimamishe ile nyumba pale isijengwe. Wale watu wanafanya kazi pale wataenda wapi? Na zile manyumba zinajengwa pale ni sisi wa Kenya tutaigia. Kwani mnataka tukue wapangaji miaka zote sisi kwa maisha yetu? Na rais akiwa na ndia mzuri ameamua kwamba ainue kila mtu mnaona wivu. Kwani mheshimiwa rais hana nini? Wacha niwaambie wa Kenya hao watu wazimio wanatudanganya. Kwani William Ruto huyu mwenye wanataka kumsabotage. William Ruto hana nini? Si yeye ndiye anakaa State House hii? Kwani nani anakaa State House? Ni nini anataka hata mkuru kwa jenga? Si ni kujengea wananchi. Alafu wanatuambia ati hii mambo ya housing tunapeleka kotini. Lakini wacha niwaambie ya ajabu. Mheshimiwa rais jana amesema yeye mwenyewe. Hao watu wanatupeleka kotini. Sisi serikali yetu sisi hatuna kifua, tutumii kifua. Alisema ataita hao watu tukae chini tulizane maswali. Tujue shida iko wapi. Tukae chini one on one tuulize nyinyi mnatupeleka koti juu ya nini? Na sisi tuko na nia gani juu? Labda unajua hii ni Kenya, kuna wale watu kusikiza ni inakuanga ngumu haraka. Na tunataka tuwaelezee wajue ni nini mheshimiwa rais anajaribu kufanya. Alisema jana nyinyi kina Mtata, sijui kina nani, kina Boniface Mwangi, all those activists. Tutakaa na nyinyi chini, nyinyi mmetusumbua sana. Na tumekuja kujigundua nyinyi hamna shida. Shida ni hii watu ya Azimio kina Uhuru Kenyatta. Kama kweli sisi wa Kenya ni watu wangwana sana. Huyu Uhuru Kenyatta tulimpea miaka 10. Mara ya kwanza tumempea 5. Tukaona kasi yake ni mzuri. Tukasema turudishe yeye. Na hii kurudisha yeye akafanya mwaka moja, ya pili tena akaanza mchezo tena. Sijui nani alimdanganya hapo katikati. Sasa mara kila kitu imepanda. Sasa wakati huo sasa alikuwa mzuri kwa watu wengine. Sasa mimi nashindwa. Hii Kenya mahali tumefika leo hii. Watu hawawezi kukumbuka mahali tumetoka. Alafu tena tunaambiwa tena eti tena wacha niweseme hivi, hakuna eti kuitisha maandamano. Kile kitu iko mtu anajaribu kusema anataka apeleke watoto wa watu kwa barabara wauliwe. Na sisikiangi watu wakikufa Nyeri, sisiki watu wakikufa Murang'a, sisiki watu wakikufa eti na Kalonzo anamdanganya, sisiki watu wakikufa hata Ukambani, Machakos, Kitui, sijui Makueni.
watu wanakufa Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kibra, Jakarta. Mimi sisikii hata watu wakikufa pale Kiambu. Mimi nataka niwaambie, sisi kama mimi kama Mjaluo, sisi hatutakubali tutumiwe.